Kelimi sigisa, kelitu sisa maya. Ndemwa, kama ndemwa. Anko, sikiliza sa. Na kujuaga na kuaga mengi maengi. Mama ameenda kumfuata mgeni. Mgeni gani? Ah, neo mjui. Shule bosi wake na kina Kaboma. Afu mope mope kama mzungu. Sasa ule akosagia. Tufanye mpango. Ongea vile unavyojua. Mimi nitajifanya naumwa, msikia? Ni mada tunao chochote tunulia juisi. Anaweza kanunua hadi chips yule. Tutakula wote. Pasu kwa pasu. Fanya unavyojua, nige 5 basi. Nakuamini. Ah, ndio sawa. Ah, usiniangusha kile. Kuangusha ni hasa afu utulia. Usiwe na mabebe niachie mimi. Manzaru umeshasema tunagawana, si ndio? Pasu kwa pasu. Umesema unatokea wapi hivi? Nava. Atatukia huko sababu baba sipo huko. Atatukia huko. So unafanya unaniangusha na kwambia uumwe unajifanya unakuja kuchekea katikati utaniuzi. Hiyo michezo mimi siacha. Ushaacha tutakosana niseme chinchaacha wakati wa kuangamia usho wewe. Alafu sema mchana baadaye itabidi uniachie chakula. Sasa sina kusaidia hapa tunakula wote mimi sinatengeneza mbinu zote mchana kwenye kula utaniachia mimi. Da. Kama utaki sifanye. Basi nakuachia. Karibu hapo ndo nyumbani, karibu sana. Asante sana. Sema kuna kitu nyingi sana. Ah, karibuni. Wewe Steve. Una mtoto vipi? Sele. Ona utatutulia msalimie mza saizi. Salamu sabari yako. Safi. Mimi unisalimie. Kwa mwana mwana huyu peke yake si ndo manake? Ha? Wesele. Ina maana huyu mkubwa pia umuone. Ana nini wewe mbona kashika shitama hivi? Ha? Ah. Sasa hata mimi nimemwonea huruma kweli toka asubuhi enta amekaa. Yaani eti yeye alipokuwa ana nani eti ananiambia mimi tu una 1000 hapo au 2000 nikachukua juice. Ameambia mimi era natoa wapi? Sasa mkubwa si ungempikia hata chakula mtoto akala. Kumpikia. Ya simkubwa. Na, aise ninge, sema mikono. Wanasa, useme tu kama una nani. Eti Sela mwanangu, una shida gani si uniambie mamako nimerudi? Nani, eti kakohoi kweli kama endegea. Wewe, si unaambiwa huku. Sawa, wewe shida yako nini? Niambie. Njaa. Sasa usichukue hapo kama nulia mtoto kwa haraka. Sasa tuka unafanya nini? Nyanyuka akamchukulia ulichoagizwa mtoto aje kula hata kufa nje. Eti na nikuchukulie vinini vitamu vitamu tuchukue. Makubwa. Keki na soda. Twende basi. Ah, mwanangu muache, nenda mwenye muache. Kaa hapo mwanangu. Karibu. Asante sana. Asante sana. Na karibu. Asante sana. Sele. Hebu subiri chakula kimetakuleta utakula mda si mrefu. Sawa? Chakamka basi na wewe. Acha njaa hiyo ndio inamsumbua. Eh bwana, haya nipe habari za. Habari njema tu ndio hivyo. Sasa hebu subiri. Kwanza sasa hivi kazi inakuaje? Bado unaendelea na kazi au umepata sehemu nyingine? Hamna, pale nilipoenda pale mara kwanza alinizingua. Kwa hiyo nilienda maeneo ya Mbezi huko ndio nimepata. Ila ameniambia Jumatatu ni timu niende. Kwa hiyo ushapata sehemu sasa hivi. Kwa Jumatatu naweza nikaenda. Asubuhi wameniambia niwahi kwenye saa 12, maana nikichelewa nafasi unapewa mtu mwingine. Basi sawa. Sasa mimi ngajua toka mwanzo labda hujafanikiwa maki. Kulikuwa kuna nafasi za kazi zingine zinatokea kila wakati. Sasa nafasi zinazotokea kama hivi, ningekuwa bado hujapata ningekufanyia mpango. Sasa nilisikia wewe habari ya kususiu Kaboma na yeye alikuwa anatafuta sijui kazi. Kaboma si tulikuwa naye na yeye kipindi fulani. Bali lakini sema hivyo sasa. Nani shika? Shika njamba za kwetu. Angalia alia upande wa huko sasa. Acha tu nilie kiuku. Basi, kwenda kaniambia nije Jumatatu. Ni waisa 12. Nikichelewa kazi unakuta sio ya kwako. Lakini kwa hiyo kazi muoneni huyu eti ananiomba muone. Basi umwache mtoto wale kwanza. Wewe mtoto unaona ana njaa. Ana mwanakupia niweke mipango yake yako. Bwana ni mkubwa kina matatizo kweli. Mimi nishachoka. Achana na. Sasa sikiliza. Kama ya mipango itakaa vizuri, kazi yetu kuna nafasi nyingi tu za kazi. Sasa kama ikitokea mimi nitakushtua. Sasa zinakuwa hapo nafasi zikishatokea hivi sometimes na kusaga hata watu wakuwapatia kwa sababu
hamna mtu aliyeleta maombi. Basi sawa, haina shida. Na kwa nini yule kusuka? Sorry. Sina shida. Sisi tutajua nini cha kufanya baadaye. Chukua hicho chombo. Mtu aliyeleta maombi. Sasa kama ikitokea hivi mimi nitakushtua. Basi sawa, haina shida. Hata ofisini watu walimpenda lakini bado anakuwa na matatizo fulani. Sele. Sele. Musi amesema ana njaa huyu. Ha? Wewe Sele, amesema ana njaa tumemletea vimemshinda. Ndio hivyo na kwa kianza ndio hivyo vitimbu. Ah, chukua na hiyo. Chukua chakula. Sharumeona ulivyombaa. Umama ulivyombaa, yani mimi nakaa najisumbua. Nimechukua miguu yangu hii nimekufuatia kule juu. Nimechukua vitu vizuri ili tuje tugawane. Alafu wewe saizi nakuita pale kama vile unioni. Unaniona kama mti. Yani nabembeleza na kubembeleza. Ni wako kukubembeleza wewe. Kwa kukusaidia kukufanyia mipango mizuri kama vile afuna niona mimi mpumbavu. Sele tunaongea vizuri. Vizuri kabisa afuna kuja mimi unanigeuka. Kweli Sele? Utakuja nikupambane siku moja ndio utaelewa kwamba mimi nikoje. Umemaliza? Nini? Umemaliza kuongea? Mimi nafanya mpango ili wewe uje kula. Afa yana na mita mbaya. Ha? Eh? Amesema hivi, nenda kachukue 5000 yako na ukanunue vyako. Tawe kweli? Nenda kachukue, utaki? Ah, asante. Kumbe nilikuwa nakuona mbaya bure bwana wewe. Lakini tatizo lake ni moja. Eti Sele kaniambia kuna 5000 yangu. 5000? 5000 gani tena? Ana kumbe kamenidanganya tena. Ha?